Habari za saizi, tunakwenda kuendelea na pindi letu la programming, introduction to programming in Java. Leo tunakwenda kuangalia vipengele ambavyo tutapitia mpaka kumaliza kozi yetu hii, ambapo kipengele cha kwanza kitakuwa ni data types. Yani hapa tutaongea sana sana mambo ya integer, decimal point, zile namba zenye desimali. Tutaongelea characters hizi A B C D E mpaka Z. Tutaongelea pia strings. String ni zile ile line nzima ya maneno, kama sentence yote ile ndio kwenye programming tunaita string. Kuna boolean tuna store true and false. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili kitakuwa ni variables. Variables ni kama ni container ambayo inatumika kustore data. Yani hizi data type tunazistore kwenye variables. Kipengele cha tatu kitakuwa ni operators, ambapo kuna kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha, modulus na kadhalika. Kipengele cha nne kitakuwa ni control statements. Hizi ni kama vile if statement, if else, switch case, tutaziona mbele. Kipengele cha tano ni method, tutaongelea method. Tutaongelea arrays. Array ni kama ni variable ambayo inatumika kustore data type ya aina moja. Kipengele cha saba ni classes. Kwenye Java kuna kitu kinaitwa class. Kipengele cha nane kitakuwa ni object oriented concept, ambapo tutaongelea inheritance, tutaongelea encapsulation, tutaongelea abstraction, tutaongelea polymorphism. Kipengele cha tisa na cha mwisho tutaongelea exceptions. Asanteni sana. Moja kwa moja ngoja ngafungue IDE ambapo tutaanza kuandika programu yetu ya kwanza kwa Java. Nafungua Intel idea hii hapa. Nasubiri. Nafunguka hapa. Nitakwenda kupause mpaka nitakapokuwa tayari. Kipindi kilichopita tulitengeneza project yetu ambayo tuliita first Java program. Nikasema ukija ukifungua hapa kwenye src. Hii src maana yake ni kama source folder. Uta expand main folder. Utakuja kwenye Java hapa. Kwenye Java hapa una right click. Unakuja na kwenye new utengeneza package mpya. New package. Hii package tunaita jina lolote, tunataka tukasema tuite hello world. Hello _ world. Kumbuka hapa hakuna space. Kama ni maneno mawili either uyaunganishe au uweke underscore. Right click kwenye package yako hapa. Njoo new Java class. Unaipa jina, mimi nitaita hello world kwa sababu ni simple program ya kwanza. Hello world. Andika private static void main string hapa tuongea baadhi ya vitu kidogo ili tuweze kuendelea na moja to print kabisa. Andika system.out.print line. Kisha naweza kusema hello world. Let's go. Nikilani hapa.
notes hapa kwa ina run. Sorry. Allow access. Sorry, nimekosea pale. So private ni public. Public static void main. Hakuna run. Kama mnaona ile neno limekuwa printed hapa. Maana program yetu imecompile na imerun kiufasaha. Hapa nakuja kuongelea kitu kimoja baada ya kingine. Package name. Package yetu tumeita hello world, ndio hili hapa package. Kwamba kila program ya Java lazima iwe kwenye package. Kuna hii neno public class. Public ina maana yake ni kwamba hii class tulitengeneza hapa inaweza ikawa accessed kwenye package yoyote ambayo ipo kwenye project yetu. Kama na package zaidi ya moja na hii class nimeita public, maana yake ni kwamba kwenye package yoyote naweza nikaiita hii class na ikafanya kazi. Class ni container ambao code zetu zote zitakuwa lazima ziwe ndani ya class. Program yote ya Java lazima iwe kwenye class. Hii hello world ni jina la program yangu au class yangu, kwamba hello ni maneno mawili. Ukiangalia hapa kuna hello na kuna world, lakini nimeunganisha kwamba class haiwezi ika contain maneno mawili afa yamegawanya na nafasi katikati. Inabidi either yaungane au uweke underscore namna hii, au uweke uanze na herufi kubwa neno la kwanza, neno la pili uweke tena herufi kubwa la kwanza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hii ni inaitwa main function au main method. Kama program unavyoirun, hii compiler yako inakuja kuangalia moja kwa moja main function iko wapi, na ili siku zote lazima iwe na public. Ni public static void main string argument. String hii ni array, tutakuja kusoma mbele nini maana ya array. Hii system ni class ambayo ipo kwenye by default inakuwepo kwenye Java ile tulivyoinstall mwanzo JDK. Hii system ni class ambayo ipo moja kwa moja kwenye unavyoinstall JDK na yenyewe inakuwepo. Ina sub method inaitwa out. Ndani ya hiyo kuna print line. Hii ni method ambayo kazi yake ni kwenda kuprint kitu ambacho kitapitishwa hapa katikati. Kama utapitisha neno au namba, itakuja itaonyesha. Kwa mfano ningesema nifute ile neno afu niweke namba, labda print 2, afu nikilani ita print 2. Hii hapa 2. Hiyo ndio ilikuwa ni simple program. Kwa hiyo tuishi hapa. Video inayofuata tutaongea kiundani zaidi, tutaangalia hizi data type, tutaangalia variables, tutaangalia operators na kadhalika na kadhalika. Asanteni sana.